Wakuu wa kichawi, wakuu wa ngwende, sisi tumefika, tuna tatizo, tumekuja kwenu, tumekuja kuwaombeni mtuongezee nguvu, maana bila nyinyi sisi yetu hayawezi kwenda. Hivyo basi naomba mtupokee, hatuna msaada mwingine isipokuwa ni nyinyi. Tutawasaidia, lakini inahitajika kafara ya mtoto mdogo, na kafara hiyo itoke miongoni mwenu. Mkifanya hivyo, mtakuwa wakamilifu na mtakuwa na nguvu maradufu. Wakuu, hiyo kafara mnayozungumzia tayari nishaifanya, na sasa ni siku ya 3 tangia niikamilishe. Hivyo tunahitaji ushirikiano wenu, kwa maana kwa sasa hatuna nguvu za kutosha. Tunahitaji mtuongezee nguvu ili tuweze kumshinda mganga wa kijiji, kwa maana tuliweza kumshinda mzee Magembe aliyekuwa mganga mkuu kwenye kijiji hichi, na sasa tunahitaji tumshinde na huyu. Hivyo bila nyinyi sisi hatuwezi, tunahitaji msaada wenu. Safi sana Joka, na ukiendelea kuwa mwaminifu tutakufanya kuwa na nguvu zaidi ya kushinda ulimwengu wote. Sawa wakuu, tunahitaji ushirikiano wenu. Nyosha mikono yako juu. Hiyo ni silaha ya kipekee mtakayoitumia kwenda kumwangamiza mganga wa kijiji. Hivyo basi, silaha hiyo itawafanya kuwa na nguvu zaidi na wala mtaonekana na mtu yoyote. Silaha hiyo mtaitumia pindi mtakapoenda kumwangamiza mganga. Hivyo basi, hakikisheni mnatekeleza jambo hili kwa wakati na kila kitu kinakaa sawa na kafara yangu inakamilika. Hodi. Hodi. Samahani mganga. Shangazi yako nimemkuta? Hapana. Shangazi ametoka. Na sijui ameelekea wapi. Vipi? Una shida gani? Naweza kukusaidia. Mganga, mdogo wangu haonekani nyumbani. Yaani si nyumbani wala mtaani. Na sio kaida yake kabisa. Sijui kimempata nini. Yaani hapa nimechanganyikiwa mganga. Naomba nisaidie. Sawa. Mimi nitakusaidia. Mdogo wako huyo hapo. Ndiyo. Kilichomponza ni umbea wake. Watu wako wanapanga mipango yao, yeye yupo kuwasikiliza. Hivyo basi, waliamua kumpa adhabu kama unavyomuona. Nisaidie mganga. Yaani mtoto kila siku namwambia acha hayo mambo, lakini anashindwa kunisikiliza. Niko chini ya miguu yako, nisaidie mganga. Sawa. Subiri kwanza.
Mwambie mdogo wako aache umbea, la sivyo mwenda tezi na umo marejeo ni kamani. Mganga, unamaanisha nini? Unaweza kwenda, maana shida yako nimeshaimaliza. Sawa. Haya manali boma be, haya manali boma be, haya manali boma be, haya manali boma be, haya manali boma. Odi. Karibu. Karibu Time. Asante. Vipi umeshindaje? Maana nilihadi kuja kukujolea hali jioni. Mimi niko salama tu kwako. Sijui nimwambie Sofia kwa mume ndo chanzo cha kifo cha mtoto wake pamoja na wazazi wake. Je, ataniamini vipi kama ni kweli? Na kama Kisika ameniongopea? Karibu mume wangu. Asante. Shemeji, habari yako? Time, kwani unaongea na shemeji yako? Maana umemsalimaje kuitikia? Hapana. Mimi mwenyewe nashindwa kuelewa. Na kama kuna kosa, ni bora niambie tu nijue. Au sijui amehisi kitu nilichokuwa nakifikiria. Kitu gani hicho Time? Amna. Ila pia muda umeenda sana, naomba niende tu nyumbani. Kikubwa nashukuru Mwenyezi Mungu nimekukuta salama. Mimi naenda. Sawa. Time anamaanisha nini? Mbona sijamuelewa kabisa? Hapana. Kwa kweli na hapa kutakuwa kuna jambo ambalo mimi silijui. Lakini mbona hajaniambia ni rafiki yangu? Nyange na Nyamiti, ukweli nimeamini kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Hatimaye mganga mkuu anaenda kutukabidhi utawala wetu kwa mara nyingine tena. Ni kweli kabisa Zawadi. Hata hivyo, adhabu ndio kifo chake. Maana ataoza taratibu mpaka kifo kitapomfikia. Tena, laiti tungekuwa na uwezo wa kuwa, tungemua kabisa. Maana tumeshachoka. Jamani, sasa hivi tutakuwa na amani, raha mustarehe, yaani furaha. Mambo itakuwa ni hapa tu. Jamani, basi mnajua tena baadaye ni tusijicheleweshe. Mimi naondoka. Kwa elimu. Haya. Wewe vipi? Mbona kimbia? Au kisha kulamba tayari? Wewe acha tu Zawadi. Kuacha tatizo ni ngumu. Umbea umeniponza mimi. Ndio ukome. Unapenda sana umbea wewe. Muone. Na mwaka huu usipoacha umbea wako tutakufisha kijola. Kazi kufuatilia ya watu. Ya kwako anakushinda. Nenda huko. Ndio maana hata na uolewi. Na mimi ndo nakwambia kipaji changu siachi ngo. Uyo. Na bado. Muone kwanza. Yatakukuta makubwa zaidi. Eti ndio maana uolewi. Unataka niolewe? Nigundue nini?
Mwenyekiti. Hebu koma wewe. Hivyo una akili kweli wewe? Mwenyekiti, hivi na wewe ungeamua kuwa mwenyekiti ungekuwa mwenyekiti? Alafu nyinyi vijana nyinyi wa hapa kijijini hapa, yani nashindwa kuwaelewa kabisa. Yani nyinyi nikiwa mimi mtaani mwenyekiti, mimi ofisi nimeibeba. Nimebeba ofisi. Alafu nyinyi vijana ni wapumbavu sana nyinyi. Mmeshanifanya mimi sasa hivi kama babu yenu. Mbwiga nini? Haya, ulikuwa unasemaje? Kuna nini? Na mwenyekiti, ulikuwa unaelekea wapi? Maana naona una haraka kweli kweli. Wewe una akili? Una akili wewe? Ina maana wewe kuniita kote huko mwenyekiti, ulikuwa unataka kujua tu mimi naelekea wapi. Si ndio? Sasa sikiliza. Mimi nilikuwa naelekea kwa mama yako. Kwenda kupata, nilikuwa nimemisi kidogo. Sasa mwenyekiti, sasa hizo dharau. Hizi sio dharau kwa sababu wewe si ulikuwa unataka kujua mimi naenda wapi? Sasa uliza kwamba nimemisi nini kwa mama yako. Si ndio unavyotaka kujua? Wewe kidelenge, unaelekea wapi wewe? Alafu wewe afadhali nimekuona. Wewe unaniletea mimi matatizo. Ulikuwa wapi wewe? Ulikuwa wapi? Maana dada yako amekuja mpaka nyumbani kwangu. Amekuja na matokeo yake, anaongea mambo ya ajabu. Mpaka anafikia stage mimi ananiita mimi mchawi. Kweli mimi mchawi? Yaani mwenyekiti, huwezi kuamini kabisa. Kipindi nilikuwa napita kule, nimemwona Nyangi na Joka wameka kikao na piana dawa kuwa sijui kwenye vikao kuna msitu wa Mzee Duma, siku kuna uchawi, kuna nini? Masiala hayo. Sasa mbona kama babu kijiji chote wani wachawi? Wewe nyinyi acheni upumbavu nyinyi. Nyinyi vijana wa hapa katika hiki kijiji nashindwa kuelewa kabisa nyinyi. Ina maana watu wote wa hapa ni wachawi. Mnamaanisha na mimi kwa sababu mimi ndio mwenyekiti wa hapa. Ina maana mimi mwenyekiti ni mchawi? Wewe nyinyi, mimi ni mchawi? Alafu wewe nenda kwenu. Nenda na umwambie dada yako wewe. Umwambie dada yako sitaki kumuona kwangu mimi. Nawe kinyangala mafuta wewe. Sitaki kukuona unanifuatilia. Mshanielewa? Sitaki kuona unanifuatilia. Mbwiga wewe. Pumbavu. Mwenyekiti mbona kama kapagawa? Au nana madeni? Maana mtu mwenye madeni anachanganyikiwa kabisa. Haya. Ngoja niondoke zangu. Joka sije kanikuta hapa, maana ndo njia yake. Mama huyo. Shikamoo mama. Marahaba, karibu mwanangu. Asante. Pole na majukumu ya shule. Asante. Alafu mama, kwa nikipita ile njia ya chini Magombeka ananisumbua. Ananiambia eti anataka anioe, eti mali yangu itakuwa kubwa. Magombeka mwenye hali yake haijui. Ataweza kuoa. Ana mali yeye ya kukuoea wewe. Achana naye. Asikupasue kichwa mwanangu. Sasa nenda kabadilishe nguo na mazungumzo naye. Sawa.